Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna kipindi chetu, kipindi kizuri ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala ya kilimo. Tunajua kwamba kuna msemo ambao unasema kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia bustani za wandugu zetu wa Afrika, wahamiaji wenzetu ambao wamehamia katika nchi ya Marekani, wanavyojishughulisha na kilimo, wanapanda mboga za majani, mboga mbalimbali kwa ajili ya kujipatia mlo mzuri. Tunajua umuhimu wa kula mboga za majani kwa ajili ya kuimarisha na kujenga afya yako. Leo tuko kwenye garden ama bustani inayoitwa Community Gardens of Wakimbizi Garden Metro Park. Hapa nipo katika state ya Ohio, Dayton. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo hadi mwisho ili uone shughuli za kilimo zinazoendelea katika state ya Ohio, haswa kwenye eneo la Dayton. Asante, twende wote. Hapa hivi tumefika kwenye eneo letu la shamba, eneo letu la bustani, ambapo tutakutana na baadhi ya wahamiaji wakiwemo wakimbizi na wahamiaji wa kawaida kutoka sehemu mbalimbali, ambapo wanajishughulisha na kilimo cha mboga mboga kwa njia ya bustani. Tunaona hapo zipo mboga mboga mbalimbali, kuna matembele, kuna nyanya ndore, kuna sukuma wiki, kuna hata kisamvu, kuna vitunguu, kuna karoti, kuna mboga mboga mbalimbali ambazo wamepanda ndugu zetu, jamaa zetu, wenzetu, wahamiaji wenzetu waliweza kuomba nafasi, eneo, wakapewa eneo la kuweza kupanda mboga mboga tofauti tofauti kama tunavyokwenda kuziona hapa. Kuna mboga mboga tofauti tofauti. Kwa hiyo wanapanda kabechi, wanapanda vitu vingi, mboga mboga tofauti tofauti, majani ya maboga, unaona? Na hata na zingine sijue majina yao kwa Kiswahili, lakini nitawaonyesha muone bustani hili hapa katika eneo la Ohio, Dayton. Na wengine wanapanda maharagwe kama mnavyoona, ndo bado wanapanda panda. Na wanafanya ni kilimo bustani za kumwagilizia maji ama kunyunyuzia maji. Kama mnavyoona hapo, hayo ni maharagwe, pia kuna mahindi, wengine wanapanda na bamia, umo ni mchanganyiko. Yani ni bustani mchanganyiko kama tunavyoziona hapo hivyo. Kwa kweli inapendeza sana. Naona yamekuja vizuri, miche ya mahindi imekuja vizuri, imechipuka vizuri. Marage ndo hayo yanachipuka vizuri. Tunaona hapo kila mtu ana eneo lake kama mnavyoangalia. Na yule mama kule ni mama mwenzetu, ni mwanamke mwenzetu ambaye aliweza kubahatika miongoni mwa waliopata eneo za kupanda mboga mboga. Nafikiri tutakwenda kuwa naye, niongee naye mawili matatu kama atakubali mahojiano. Endelea kufuatana na mimi. Wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, kama nilivyowaahidi mwanzoni hapo kwamba leo tuna kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinahusu kilimo. Tunajua kilimo ni uti wa mgongo. Na hapa tuko katika state ya Ohio, Dayton. Nimekuja kutembelea, siku ya leo nimetembelea eneo la bustani ambapo ndugu zetu, wahamiaji wenzetu wameweza kupewa na serikali. Na hapa
nimemkuta mama yetu, dada yetu, sijui yeye mwenyewe anaweza kujitambulisha. Mama, unaitwa nani? Honorina. Asante sana mama Honorina. Wewe ni mwenyeji wa kutoka nchi gani huko kwetu Afrika? Oho, sawa, asante sana. Tunasikia mama yetu, dada yetu Honorina, yeye ni mzaliwa wa Burundi. Sasa ilikuwa kuwaje mpaka ujikute leo hivi huko Marekani hapa Ohio Dayton? Mungu tu ndiye alifanya kweli. Ehe. Ulikuja tu Mungu tu alikuleta moja kwa moja hapa, hakuna hata mchakato uliyopitia wala kuna kitu fulani ambacho kilikusababishia mpaka uweze kufika Marekani hapa Ohio Dayton? Mhm. Sasa tukabahatisha na sisi tukatulikimbia 72 tukafika. Okay, kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wale wakimbizi waliokimbia vita Burundi, vita vya 72, ukaishi Tanzania kama vile mkimbizi au sio? Yeah. Kwa hiyo kwa Tanzania umeishi kama mkimbizi muda wa miaka mingapi hivi? Mingi sana. Mimi nilikimbia nikiingali na miaka 7. Oh, pole. Yeah. Mhm. Ehe. Ndio tukabahatisha kuja huku. Aha. Sema watu ambao hawana mashamba Burundi. Wanaweza kupewa nani? Nani hii uhamisho wa kukimbilia nani wa kuhamia huku? Amerika. Okay, resettlement. Eh. Okay. Na wewe ulifika hapa Marekani kama vile mwaka gani? Mimi kwa kweli siwezi ngatambua. Na miaka yenyewe naikumbuka lakini Okay, miaka tu ambao umeshafanya hapa Marekani umekaa. Miaka 14. Okay, hongera sana. Naona wewe umekuwa mwenyeji. Nimekuwa mwenyeji, lakini uraia bado sijapata. Okay, kwa hiyo ulikuja hapa wewe mwenyewe tu ama umekuja na familia yako? Na familia yangu nina watoto 9. Aha. Uh-huh. Na bwana yangu. Okay. Na watu 14. Eh, hongera sana. Umebarikiwa sana. Asante. Yeah, ni baraka sana. Pata mume, kuolewa na kuzaa watoto, na watoto wako wanaanza kuzaa na uko uhai na bado una nguvu za kufanya kazi, ni swala la kumshukuru Mungu sana. Aha. Sasa twende moja kwa moja kuhusu mambo ya bustani hapa shamba. Naona unalimalima, unapalilia marago maragwe. Ilikuweje mpaka ukaweze kupata shamba la kulima hapa Ohio Dayton? Hapa kuna mahali wanaenda ofisini wanakuandika jina. Mhm. Ndio wanakupatia eneo la kulima. Kwa hiyo mtu yeyote, hata mimi leo hivi nikiamua, labda unaweza ukanielekeza siku moja tukapanga tukaenda na wewe kwenye hiyo ofisi, na mimi wanaweza wakanipa shamba. Naona walishafunga, mwisho ni mwezi wa 4. Ah, kwa hiyo mwisho wa kupana shamba ni mwezi wa 4. Okay, ili kilimo kinaanza mwezi wa 5. Kwa hiyo labda mwaka kesho nitaweza nikakutafute, alafu na mimi ukanielekeza mchakato, na mimi niweze kupata angalau ka bustani niwe ninapandia hata watoto, hata sijue nini, kama ni matembele. Yeah, ni nzuri. Hata kuna mwingine mama Mkenya anatimapo. Oho. Okay. Kwa hiyo hapa watu wenye mashamba ni watu tofauti tofauti, ni wa Afrika, na je kuna wazungu? Okay. Oh. Kwa hiyo ni watu tofauti tofauti, kuna wenyeji, kuna wakimbizi, kuna wahamiaji wa kawaida, wote wanapewa mashamba. Hakuna cha ubaguzi wa rangi wala wa kabila. Safi sana, nashukuru sana kusikia kwamba katika swala nzima la kupana eneo la kulima hawabagui mtu kutokana na rangi yako, kabila lako, wala jinsi. Yani ni mtu yeyote yule ambaye anajisikia anaweza kwenda kuomba na akapewa, ili mradi ya okay. Kwa hiyo sasa katika kilimo hiki unajishughulisha sana sana kupanda vitu gani? Ehe. Okay. Na msusa. Kwa hiyo rengarenga nyinyi hampandi? Okay, afu matembele? Matembele huko sijaona matembele. Ah, unakosa mbegu za kupanda?
Afu na bamia pia, mpandi na bamia. Unajua bamia ni chakula kizuri. Bamia zipo, eh? Okay, lakini sijaziona hapa shambani kwako. Ama bado hazijamea. Hazijaota. Okay, safi sana. Asante sana Mama Honorina kwa ushirikiano wako. Umenielezea mambo mazuri. Ningeomba nihamasishe watu wengine ambao wanatafuta eneo la kulima. Ukiwa hapa Ohio Dayton, zipo ofisi ambazo zinajishughulisha na kuwapa wahamiaji wenyeji sehemu za kulima. Na hiki kilimo mnachojishughulisha ni kilimo cha kumwagilizia maji kama ninavyoona. Mabomba yako. Oh, sasa mabomba nani ameweka hayo mabomba? Wenye wanitupa mashamba. Ah, ile ofisi kampuni husika inawasaidia sana kuweka maji, eh? Yeah. Ili mnakuwa mnanyunyuzia. Okay, yes, naona maji pale, pana kabomba fulani kako kana mwaga mwaga maji. Kwa hiyo mnachota maji na ndoo ama mnakwenda mnafungulia kwenye bomba alafu mipira kama hii inakuwa inapeleka maji kwenye shamba. Okay. Asante sana, nashukuru kabisa. Okay. Mimi ni mwenyeji wa kutoka huko nchini Congo DRC. Yeah, huko ndo nyumbani. Nimeishi Tanzania muda mrefu huko. Yeah, na mimi nikabahatika nikaja hapa. Yeah, na miaka mitano sasa niko hapa Marekani. Yeah, mwanzoni nilikuwa nakaa kwenye state ya Rhode Island. Sasa kwa sasa hivi nimehamia hapa Ohio Dayton. Yeah, bado ni mwenyeji, bado nimefika tu. Bado ni mpya, sio mwenyeji, ni mpya. Asante sana, nashukuru. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayenitazama hapa, niko katika eneo la bustani. Hii ni bustani ambao wamepewa watu tofauti tofauti wa Afrika, wakiwemo wahamiaji, wakimbizi na hata wa Marekani wenyewe, wa Marekani weusi, wa Marekani wa ngozi nyeupe, watu wote wanapewa eneo la kulima. Na shirika hilo hilo linawasaidia hata kuweka mabomba kwa ajili ya kunyunyuzia hiyo mimea. Hapa wanapanda vitu mbalimbali, wanalima maharage, wanalima mahindi, wanapanda mboga za majani, wanapanda kama vile bamia, wanapanda matembele, wanapanda rengarenga, wanapanda nyanya, pia wanapanda na nyanya ndore, unaona? Vitu tofauti tofauti, mboga za majani tofauti, wanapanda hata na pilipili, pilipili hoho, pilipili kichaa, aina zote za mboga za majani. Kwa hiyo ni vizuri, kilimo kina faida kubwa sana. Unapokuwa na bustani yako inakusaidia kusevu hela, zile hela ambao ungekwenda kwenye store unanunua mboga za majani, lakini kwa wakati umepanda hizo mboga utakwenda kuzinunua, unakwenda kuzichukua, unavuna shambani kwako kwa bure bila gharama yoyote. Na pia unapolima unafanya mazoezi ya viungo, inakusaidia kujenga afya yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ningeomba tukutane siku nyingine kwenye kipindi cha Kilimo Kwanza, mtu na kilimo. Asante.